kubadilika na zile vocals za kivampire. Yes. Hii ni final episode na kwenda kuanza kama hivi. Hai, final episode tunaianzia hapa. Alisema kwa nini wewe umeruhusu umetumia silaha ambayo hutakiwa kuweza kuitumia? Jamali kasilika. Hii ndio final episode. Binti alikurupuka kuweza kutumia kitu ambacho hutakiwa kuweza kutumia. Lakini wakati huo binti huyu ambaye ni mpenzi wa mkali yuko hapa. Kwa nini yule binti katumia silaha ambayo hutakiwa kuweza kuitumia? Huyu alijua hili. Kugo. Wasema zuu alikuja kumuita binti. Kugo. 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 Baada ya hapo ilibidi raia wote waje hapa. Haya, kikosi kizima kipo hapa. Udogo anajifanya ndo kwanza anaamka. Yaani leo ilikuwa ni hatari unajua. Raia askari wote wangekufa pale. Ah, wewe. Acheni stories zenu basi kila mmoja hizo kwa attention. Unajua? Eh, shoo. Ni. Chao la. Hai, hebu token. Lia. Nini sasa? Chao好了。啊,chao好一點。Jiandae bwana. Ni. Kaeni vizuri. Ayo, chashikwanishusha, ah. Chao好了。Sasa. Kamanda kaje huko nyuma. Wajifanye ndo mkubwa kwa wenzake. Ni uti kashin ya. Ah? 比一比啊。你眼睛怎么了？往哪看啊？啊。 喂，我那么酷不？小子。Vipi? 你有几颗星啊？我也管你有那几座干呢。哎。Kachukua kile kitambulisho. Sasa。那其他人呢？还有其他人呢？啊。来了。啊，我吧。昨天发生的事都知道了。有关闭关的酷不酷？满意吗？ Inasadikika kuna mtu alikuwa ameweza kutumia silaha ya mwanzake. Tuyo jiji huijama. Kwa nini kitambulisho kimeweza kutumika kule? Yeho yidi yo jachang junglo. Nisikize niombe kitu kimoja. Tulei tuto jini bajang. Kwa nini haya yote ameweza kutokea? Anakuja huyo. Alipo kuja kwanza alimgusa. Hatimaye alikwenda chini. Subili usimsogele. Chewe, jushu tienji dara. Binti alianza kuwatafuta hawa watu na alimuona huyu. Unaweza ukajitambulisha vizuri wewe ni nani? Huyu ndo mtu ambaye alikuja kuweza kunichukulia mimi mpenzi wangu. Wala tuko katika maana hiyo sisi. Wewe rudi nyuma. Wewe uko sawa, umeshinda katika wivu wako. Ila nakuhitaji, njoo tuweze kuzungumza. Huyu mtu huyu binti si mtu mzuri huyu. Baada ya hapo ilibidi wamsaidie sasa kamanda wao kuweza kumpeleka sehemu nyingine. Lakini inavyoonekana binti alikuwa kashajua nini kinachoendelea. Kwamba kuna baadhi ya watu tayari wameweza kuingiliwa na ushetani. Alimchukua binti huyu moja kwa moja na kuweza kumleta huku. Na baada hapo waliamua kuweza kumpa baadhi ya maelezo. Na maelekezo nini cha kuweza kukifanya. Swala hili la kuweza kupambana na mashetani lilianza tangu na tangu. Tangia enzi za mababu zetu. Walikuwepo watu ambao kazi yao kubwa ni kuweza kupambana na mashetani. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba kila mtu anaweza akawa ni mtu ambaye anashindwa kuweza kuelewa kwamba hata hii pia anatakiwa kuweza kupambana na mashetani. Shetani si lazima aweze kutoka katika nafsi ya kishetani. Maanake hata binadamu anaweza kuwa na nafsi ya kishetani, lakini yeye mwenyewe asijitambue kwamba ako na nafsi za kishetani ndani yake. Kwa kinachotakiwa kila mmoja wapo ni kuweza kuelewa kwamba yeye anatakiwa ishi vipi. Ukimwona mtu ambaye anaishi tofauti na Mungu alivyokuwa ameweza kuagiza, tambua huyo ndani yake na nafsi ya kishetani. Kwa hiyo nawe pia lazima uanze kupambana na nafsi yako. Na ukifanikisha kupambana na nafsi yako, basi hakikisha
unamshawishi mwingine na kupambana na nafsi za wengine ili kusukutu ingie katika hali ya ushetani. Tayari kuna watu walishatumiwa kama vyambo, wanasema chambo, na kuweza kuingiza watu ambao hakutakiwa kuweza kuingia katika hii sehemu. Hususan taka. Sasa isiwe katika hali kama hii. Anasema ni hivyo. Kwa hiyo wewe pia unatakiwa kuweza kujitoa na kupambana mazima. Inaweza kuwa kwako si kitu kizuri. Wajikuta unapotea hata nawe pia. Na unakwenda kumpoteza huyu ambaye wewe unajiita kwamba ni mtu ambaye unampenda. Huwezi jua Mungu atakuwa ameweza kukuandikia nini. Baada ya hapo alitoa kitu fulani hivi. Hebu sogea mbele. Twende huko. Kila mmoja yetu hapa ndani anajijua yeye ni nani. Na hakuna mtu ambaye sokuwa na record kwamba yeye ni nani. Manake kati yenu basi lazima kila mtu aweze kuwa mkweli na kusema ukweli kwamba yeye ni nani. Nini alikuja kuweza kufanya? Kauli mbiu manake lazima atakuwa ameweza kuambiwa. Anasema inawezekana akawa miongoni mwetu kuna mtu ambaye ni mbaya. Kwa hiyo baada ya hapo walitumwa, waliagizwa watu wakaifanye hizi kazi. Zuka toa amri kwamba watu wakafanye kazi. Binti alembo wewe nenda peke yako. Kwa nini? Naende peke yake wewe binti. Wewe inabidi uweze kutulia. Bila shaka binti atakuwa kashatambulika ni nani. Kwa hiyo kikosi moja kwa moja kinatoka kinaelekea sehemu husika kwa sababu ya kwenda kupambana. Lakini huyu binti ambaye anaitwa Mishi, huyu binti inaonekana si binti mzuri. Ni kweli alikuja katika hili eneo. Cheke jinsi alivyo. Anasema hakika hakuna mtu ambaye alikuwa ameweza kunifahamu kwamba mimi ni mtu mbaya. Na hatimaye leo amenipa nafasi mimi kuweza kuwa peke yangu katika hii sehemu. Manake leo nakwenda kukusanya kila nguvu ambayo nilikuwa nahitaji na nakwenda kumaliza matatizo yote. Binti huyu ndiye shetani na tuliona kwamba yeye licha alikuwa ameweza kuwa, lakini yeye ndiye shetani. Na hapa ndani kuna nguvu tayari ilishatolewa. Huyu binti ni hatari. Cheki babake alivyokuwa ni hatari. Akafanikisha kuweza kugusa hapa. Lakini kilicho alivyopigwa shoti ya hatari. Hii mwenye mpaka mapigo mbio kaanza kwenda moyo. Sasa nataka kukimbia hapa ndani. Bila shaka watu washamjua kwamba Mishi ndiye shetani. Huyu anamsubiria ndugu yake aje. Tambua huyu naye pia ni shetani. Kwa hiyo anamsubiri shetani mwenzake aje ili aweze kuzungumza. Huyu mbona mpaka sasa hajaja? Nakana lilo kuja ni jeshi. Aya baba! Kimenuka nane kitaa. Jeshi limeagizwa kwa sababu ya kuja kumkamata shetani, lakini we, huyo shetani mwenyewe ni moja kati ya viumbe fulani hatari sana. Tayari Lu alishapigwa kwa mara ya kwanza. Sasa leo sijui na kuaje huo moto. Wanaita the terrific cop. Sasa upande wa pili binti anazidi kuweza kuelekezwa baadhi ya mambo. Na kuna nguvu ambayo anapatiwa yule binti ambaye ni wanasema ni msichana wa yule mkala bwana mwitazu. Bila shaka tazuna atakuwa ameweza kugundua kwamba yule binti aliyokuja hapa Mishi atakuwa ni shetani. Maana haiwezekani kwa haraka zaidi afanikishe kuweza kumpenda. Waangalie tayari alishakuwa na mapenzi na mtu mwingine. Kwa hiyo moja kwa moja alianza kuweza kumfunza binti, alianza kumfundisha baadhi ya vitu huyu binti. Tambua hii ni episode ya mwisho kabisa katika hii mashine wanaita Telefake Police. Ni zile short series, manake ni zile picha ambazo zina season fupi kabisa.
Na hii ikiwa ni episode nzuri, episode ya 4 ambayo ndio episode ya mwisho. Naweza nikasema hii baba ipo kama single, lakini hii ni ina episode 4 tu. Imekwenda kuisha kidongo cha ukweli kabisa hiki hapa. Wanaita zile fake police. Kama das kama kawaida sauti pesa mwenye sule kifalme nazidi kusababisha na zile voko za kivampire, zile voko za kiume. Upande wa pili tuko katika hili eneo. Bado zuu anazidi kusepa mbele. Yeye anasepa. Anachokitaji ni kwenda kumtika kuweza kumkamata shetani wake. Lakini vile vile upande huu anaonekana Lu ako na kasi ya ajabu. Na pia anakwenda kwa sababu ya kuweza kukamata shetani. Katika hii sehemu tayari binti kashajua kabisa kwamba yeye alishaguswa. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba wote washajua kwamba yeye ni shetani. Hana jinsi. Inabidi ajionyeshe tu kwamba yeye ni nani. Zuu ashajua kwamba huyu ndiye shetani. Hatimaye babake mapambano haya hapa. Lakini sidhani kama watamweza kutokana na uzembe ambao tayari alishauweka. Eh bwana, ni hatari kweli kweli huyu mtu. Sijui inakuaje. Hii hapa ilipigwa kama hivi. Wanaita telefic police. Binti Charlie yuko chini. Ghafla aibuki. Kapotelea wapi tena huyu binti? Wae makini. Binti huyu hapa hatimaye anaibuka akiwa ameweza kubadilika. Sasa hii ndo asili yake. Wanasema hii ndiye natural yake. Yeye ni mtu ambaye ana nywele nyeupe. Lakini pia yeye ni shetani aina ya mbwa. Eh, wale mbwa mwitu. Huyu hapa anakuja. Kama dance kama kawaida. Ilibidi atulizwe kama hivi. Binti anakuja. Ilipigwa hii hapa. Kwaya, ni haza yoyu. Zuu, sasa hivi ni muda wewe kuja kumaliza hii kazi. Alitua ule upanga ambani upanga wa dragoni. Anakwenda kumaliza hii kazi. Anaimaliza vipi? Ewana alikuja alimkita ule upanga. Lakini kumkita upanga huyu binti kukapelekea kuweza kukitwa na yule aliyekuwa nyuma. Manake Lu naye alikitwa ule upanga. Kwa hiyo nini alichokifanya Zuu? Kamuua Lu au kamuua huyu binti? Gugu. Brother. 那就没有别的办法了吗? 这一切都是命中注定，我也不可违抗天。 Anasema huyu atarudi katika hali yake ya kawaida. Lakini inabidi uweze kuchukua muda kidogo. Kwa hiyo alifanikisha kuweza kumuua yule binti. Lakini kilichotokea alimuua na yule mwingine. Zuu yuko hapa. Tayari Lu naye amerudi, yuko katika hali ya uzima. Zola. Inaonekana kazi ilikuwa ni ngumu hatari. Binti leo huyu hapa anakuja. Huyu binti inaonekana kabisa haya yote alikuwa kama vile wanajaribu kuweza kuigizia tu. Sasa mnaelekea wapi? Lala. Subiri basi Zuu. Brother! Kwa hiyo inakuaje? Kwa hiyo alifanikisha kuweza kumuua yule binti. Lakini binti wakati ameanza kuuawa, anakuja ndugu yake. Ndugu yake anamkuta tayari binti ameanza kuuawa katika hili eneo. Kwa hiyo alifanikisha kuweza kumuua moja kati wale mashetani, lakini bado shetani mmoja wapo yuko hai. Mbe ni mdogo mtu bado yuko hai. Tia. Anasema hawa walikuwa wameweza kumuua huyu. Lazima waweze kulipa hili. Anaunganisha zile cheni. Dada yake ameuawa, atafanya kitu gani? Alinyanyuka akiwa na hasira.
Hey, baada ya kuweza kushuhudia dada yake ameuawa. Sasa ananena maneno kwamba anachokihitaji ni kuweza kupata nguvu. Na lengo lake anahitaji kwenda kulipa kisasi. Kwa wale ambao walikuwa wameza kumwangamiza dada yake. Eh bwana, hii picha itakuwa inaendelea. Hii picha hii itakuwa inaendelea. Kwa haya mambo bila shaka inaendelea. Bwana, bonge la joka linaonekana lipo katika hili eneo. Tayari binti baada kuweza kunena yale maneno, inaonekana ameanza kubadilika na kuwa katika roho ya kishetani. Ameanza kudhihirisha ushetani wake kwamba yeye ni nani. Huyo hapa huyo. Anahitaji kwenda kulipa kisasi cha dada yake. Ewana, tunaimaliza episode nzuri, episode 4. Kama itakuwa imetoka muendelezo, kama kutakuwa na muendelezo, ebwana nitaileta kwenu. Lakini kama itakuwa tumemaliza, basi tutakutana katika episode, katika mashine nyingine kibao. Wanaita Telefic Police final episode hii hapa. 0673114323. Nambari ya simu na nicheke wani. Sina la zaidi. Niseme tu chao.